Nyumba ina mtu hii. Kwa hiyo, yani wote wa mtu. Tunafanyaje? Tubebe vyote. Mpigie jamaa wa gari, mpigie jamaa wa gari. Mpigie jamaa wa gari. Tutoe vyote, tutoe vyote paka makochi. Sijui tuzime umeme. Usizime umeme. Tutaonaje vipi hivi basi mimi kuviona. Ah, mna mtu mna. Tupige chai. Tupige chai na ugali. Kwa tupige chai, tutakuta mna tupige chai. Yaani mpigie kwanza jamaa wa gari. Nipe rudi, nipe rudi, nipe rudi. Eh, alo. Halo. Eh. Mwana, leo tumepata zari. Eh, mwana hii. Tumeondoka kwenye nyumba hamna mtu ndani. Kapeo pe. Kama tuko nyumbani. Eh. Vitanda, magodoro, mashuka. Eh. Friji. Masahani hamna mtu kabisa. Hamna mtu kama kwetu. Yaani sijui ni simu kama ni simu mimi. Sasa jambo. Leo tunaji Ondoke.